Shalom, shalom wapenzi watazamaji wa Shine Television, ni mwingine muda mzuri kwa pamoja nanyi kupitia kipindi chenu magazine Tempo Gospel, magazine ambao huwa mnaifuatilia kwa makini kupitia channel yenu ya nyumbani Shahidi TV. Pia kuna wengine ambao wanatufuata kupitia account YouTube yetu kwenye Shahidi TV kwenye YouTube, na tunawafurahia sana na tunawapenda sana kwa maana kila mara mnakuwa upande wetu mkiweza kutusupporti. Na katika kipindi hiki kama vile kawaida huwa tunazungumzia mambo mengi, huwa tunakusogezea habari kemkem ambazo zinakuwa zinahusiana na wasanii wa hapa wa gospel ambao wako hapo nyumbani, na wengine ambao pia wanatoka nje ya nchi lakini wanakuwa ni wazaliwa wa hapa mjini Uvira. Na huwa tunazungumzia pia maneno ya Mungu, na hiyo nyimbo za dini, nyimbo za Kikristo, nyimbo za mahubiri huwa mara nyingi kabisa kwa 99% zinatoka katika maneno ya Mungu. Na kwa hiyo ndio kama tunakuwa tunapata muda wa kuweza kukujia na mafundisho tofauti, mahubiri, mada tofauti ambazo sitapata fursa ya kuweza kukaribisha zaidi kwenye upande wa Mungu. Kwa hiyo acha niwashukuru nyote ambao mko pamoja nasi katika maeneo tofauti, pia niwakaribishe kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi leo Tempo Gospel, ambapo kwa leo tumeweza kuwa na sehemu tatu kama vile kawaida. Ni kwamba kwa sehemu ya kwanza nitapata fursa ya kukujia na habari tofauti ambazo zinahusiana na mambo actualities tofauti za wasanii, na katika actualities tutakuwa na actualities za sehemu tatu. Kuna wale ambao wanakuwa naandaa event, kuna wale ambao pia wanakuwa wanajitayarisha kuweza kufunga pingu za maisha ama page rose, pia tutakuwa na page noir kwa maana kuna kwa habari pia ya msiba ambayo imekumba wa Kristo. Na kwa sehemu ya pili tutakuwa na mwalimu ambaye atapata fursa kuweza kutufundisha mambo ambayo yanohusiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usikose kabisa, na kwa mwisho tutakuwa na events nyingine ambayo inaandaliwa hapa na vijana, ambapo tutaweza kukusogezea ili ujue nini linaandaliwa na nini unaweza ukasupporti katika hali ya kukamilisha ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya Mungu yanaendeka vizuri. Na bila kuponda muda, moja kwa moja na kuja na habari za huyu msanii Marvin Chocho. Marvin Chocho ni msanii ambaye tumekuwa naye kwa wiki zilizopita, na alikuwa anatuzungumzia kuhusu event yake ambayo anaandaa kwa mwezi Juni. Na mwezi Juni ndio tuko tumekuwa ndani, na sisi kwa nyingine itakuwa ni Juni 30 ama le 30 juin, kuna kuwa hii ceremony yake ama concert ambayo anakuwa na idenome deuxième édition Ulimwinja Yesu. Ulimwinja Yesu ni event yake Marvin Chocho, na anasema ya kwamba itakuwa ikiendeshwa moja kwa moja kwa nye ukumbi wa UTMC Pake huko maeneo ya Kasenga, kanisa kubwa huko maeneo ya Kasenga. Ni hapo event hiyo inakuwa inaandaliwa, na itakuwa ni mida ya saa 8:30, inaoya ni siku ya Lipanda, wanakuwa wanazungumzia vile independence la RDC. Na ni siku ambayo kila mtu anakuwa anafikiria nitaenda wapi, nifanye nini, ndaserebuka fasi gani. Lakini Marvin Chocho amesema kwamba katika hali ya kuweza kutafakari mambo yanayohusiana na nchi yetu ya Kongo, ni lazima nipate fursa kuweza kuwakusanya Wakristo wale ambao wanakuwa wanamcha Mungu, tupate fursa pia ya kuweza kumwabudu Mungu, pia kumuomba kulingana na nchi yetu ya Kongo. Tuombe Kongo, tuangalie kwa pamoja namna gani tunaweza tukamsi Mungu alete heri kwa nchi ya Kongo. Ndivyo Marvin Chocho ameniambia, amesema kwamba entrée vraiment elle est gratuite, hatutalipisha hiki wala kile. Kila mtu ambaye anajisikia kuweza kuungana na sisi haje moja kwa moja, hatutalipisha kitu chochote kile. Tunawapokea mida ya 8:30 kwenye kanisa la
sauti ya mzee pake Kasenga, itakuwa ni kwenye deuxième édition Ulimwija Yesu. Ulimwija Yesu yake Marvin Chocho ambaye ni moja kati ya waimbaji wakubwa pa mjini Uvira, pia akiwa ni moja kati ya viongozi wa IASEKA. IASEKA ikiwa ni Union des Artistes du Kivu, nikiwaza ni vile, na ikiwa yeye anakuwa anahusika na mambo ya uongozi mule la administration, ni iko mikononi mwake Marvin Chocho. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii wakubwa pa ambao wanafanya kazi vizuri. Nikiachana na habari zake Marvin Chocho, mpenzi mtazamaji, acha nikujie moja kwa moja na habari zake Christian Vulavula. Christian Vulavula pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuwa wanajitahidi kivile, wanafanya mambo yao vilivyo, na naamini ya kwamba ukitembelea account yake YouTube kwenye ukiandika tu Christian Vulavula utaweza ukaona mambo ambayo kijana huyu anakuwa anaifanya. Kwa hiyo naye anakuwa anaandaa Celebration Neema. Celebration Neema ni event ambayo inaandaliwa na huyu msanii hapa nyumbani Christian Vulavula. Na anasema kwamba hii event yake inakuwa inaandaliwa, itakuwa ni Jumapili ya July 14, 2024 ama le 14 juillet, itakuwa ni mida ya saa 8 kamili kabisa, mambo yatakuwa yako tayari. Na anasema event yake itakuwa kwenye kanisa la Mepa ke Maranata. Maranata ambayo inakuwa inapatikana kwa upande wa hospitali ya wanume huko maeneo ya Nyamianda kivile. Kwa hiyo anasema ya kwamba nyote ambao mnakuwa mkipendelea kuungana naye katika event ya kuweza kufanya lancement official yake ya album yake, ikiwa ni lancement official ya album yake, anasema mje mjunge naye, lakini mje na support kidogo. Anasema entrée itakuwa ni 2000 francs congolais kwa kuingia ya kawaida, nafasi ya kawaida. Kutakuwa kuko VIP, itakuwa VIP ni $10, anasema $10, na VIP couple anasema ni $15. Kwa hiyo nyote mnaalikwa kwenye event hii, na anasema ya kwamba hata kwa peke yake Christian Vulavula anasema ya kwamba anakuwa na waalikwa tofauti ambao wanakuwa wakiweza kutayarishiwa kwa pamoja naye hiyo siku. Ni pamoja na Donisi atakuwa hapo, Bati atakuwa hapo, anasema kuna wengine kama vile President Claude Ngoi ambaye tunasabai kwa kupita atakuwa hapo, na wengine wengi ambao wanakuwa tayari kuweza kujiunga na huyu mwenzetu Christian Vulavula katika event yake ya kuweza kuachia wazi, kuachia karibu kabisa kuweza kufanya lancement official ya event yake ambayo anakuwa akisema ya kwamba ni lancement ya album yake. Kwa hiyo kabla sijakujia na habari ambazo zinahusiana na mambo ya shambra shambra, mambo ya harusi ambayo anakuwa anaandalia kwa wale ambao ni wasanii wa gospel, acha nikupatie tu ni sekunda 30 ama dakika moja tu unapumzika na moja kati ya nyimbo zake Christian Vulavula ambaye nimekuambia atafanya lancement officiel ya albumu yake. Ni kusema kwamba kuna kwa vibao ambavyo viko tayari. Kwa hiyo tuna meza mate na moja kati ya nyimbo zake, na rudia na kujia na habari za harusi tofauti kutoka kwenye waimbaji hapa mjini Uvira. Nous prions pour ce beau pays Congo. Éternel, donne-nous la paix. La paix dans ces pays. Alléluia. Il y a un pays au centre de l'Afrique. Et cette nation est l'espoir de toute l'Afrique. Congo est mort. Congo est mort. Ndivyo mambo yalivyo, mpenzi mtazamaji, tukiachana na habari za Christian Vulavula ambao ulikuwa unamfuatilia kwa makini kabisa katika burudani yake, na kujia na habari ambazo zinahusiana na mambo ya harusi. Acha nikujuze ya kwamba Frère John Kifyagio ambaye ulikuwa ukimjua zaidi hapa akiwa na imba nyimbo nyingi sana ambazo unakuwa unazifuata kupitia Shadi TV, pia kupitia Radio Le Messager du Peuple, mwimbaji ambaye amekuwa amepata fursa ya kuweza kuchukua hata tuzo tofauti kutoka Uva Gospel
Award ambayo alikuwa anaendelea na Radio des Messagers du Peuple. Alikuwa ameimba zaidi na kufanya kazi katika kanisa la Endurance Spirituelle. Kwa hivi ameamua kuweza kufunga pingu za maisha huko mjini Kalemi ambapo anapatikana kwa sasa. Ameniambia kwamba event yake ya harusi inaandaliwa hii mwezi wa Julai, juillet. Tiyari atakuwa ameweza kufunga pingu za maisha na mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Marie. Marie ni dada ambaye anapatikana huko maeneo ya Kalemi na ameniambia kwamba Josephine tuko katika maandalizi ya harusi, tumekoma, lazima tuweze kuwa kwa pamoja, tuwe wawili ili kuweza kuimarisha kazi za Bwana mahali ambapo tunapatikana. Kwa hiyo ameniambia nipate fursa ya kuweza kuwasabai wakaaji wa Uvira, viongozi, mapastors wote, pia waimbaji wote wa gospel hapa mjini Uvira ambao wanakuwa kiungana naye, ambao ijapokuwa wako karibu kabisa kimacho, lakini kwa upande wake anasema kwamba wako karibu pia kwa mambo ya kiroho. Kwa hiyo waombeane ili event ya harusi ambayo anakuwa anaiandaa Frère John Kifyagio iweze kupitikana katika hali ambayo ni hali ya kuridhisha. Kuiacha ni kueleza kwamba Frère John Kifyagio ndivyo mambo yalivyo, tayari anataka kubadili mambo na kuwa mtu ambaye anakuwa katika maisha ya ndoa kama vile Mapaki na wengine walifanya siku zilizopita. Na sio John Kifyagio peke yake ambaye anakuwa katika maandalizi ya harusi katika ulimwengu wa gospel mjini Uvira. Kuna kuwa Frère Shukuru Mugaruka kutoka The Light of Praise, Frère Shukuru Mugaruka Godefroy kutoka kwenye kundi ya The Light of Praise ambayo inaandaliwa na Frère Emar Pake, anakuwa pia akijiandaa kuweza kufunga pingu za maisha na dada Angelica Cadet ambaye anajulikana kwa jina la Odette, wengi wanakuwa namuita hivyo, kutoka To God Be the Glory. Kwa hiyo ni waimbaji wawili, umoja The Light of Praise, mwingine To God Be the Glory, ambao wameamua kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuungana kwa pamoja ili waweze kusaidiana katika mambo ya kiroho pia katika mambo ya kimwili. Na hao event yao itakuwa ku deuxième quinzaine ya mois de juillet, yani nao ni katika huo mwezi wa Julai watafunga pingu za maisha hapa mjini Uvira. Kwa hiyo ikiwa unataka kusupport hao waimbaji usisite, unaweza ukawatafuta, unawajua, umoja The Light of Praise, mwingine To God Be the Glory, waimbaji ambao tunakuwa tunawapokea mara kwa mara hapa kwenye Tempo Gospel. Unaweza ukawasapoti kwa maana mambo ya harusi pia yanalomba anga kama kivile. Kwa hiyo tunawatakia Mungu awabariki katika maandalizi na pia wapate fursa ya kuweza kupata baraka na mafanikio tele katika maisha yao ya ndoa. Muda hautakuwa mwingi kabisa kwa maana kwa na mambo mengi ambayo nimeweza kuyaandaa. Acha nikitoka katika mambo ya harusi na mambo ya furaha, acha ni wajuze habari ambayo ni ya machozi kivile. Ni kwamba Pasteur Marcelo Tunas ambaye anakuwa anafuatiliwa na watu wengi hapa mjini Uvira na penginepo amekumbwa na musiba ya kuweza kumpoteza mke wake Blanche, ambaye watu wengi walikuwa wanamfuatilia kwa makini. Na ni kwamba ameweza kufariki hii siku ya pili, yani ni leo Julai, Juni 12. Ameweza kumpoteza mke wake ambaye wengi wetu kabisa walikuwa wanamfuatilia, kwa maana Marcelo Tunas kila wakati akizungumzia akikuwa na ubiri alikuwa anaache pia kuzungumzia maisha yake ambayo anakuwa akiyapitia na mke wake. Na kulingana na habari kutoka kanisa la Compassion, kanisa ambapo wanakuwa wanashiriki, ambao wanakuwa wanaliongoza, wamehakikisha ya kwamba mke wake inawezekana ya kwamba amefariki. Blanche Odia Kandolo ameweza kufariki hii leo, na alikuwa amefariki kupitia magonjwa ya crise cardiaque kwa lugha ya kimombo. Kwa hiyo tunatoa mkono wa makiwa kwa familia yake Pasteur Marcelo Tunasi ambaye amepata matatizo. Pia tunatoa mkono wa makiwa kwa Wakristo wote na wale wote ambao wanakuwa ni wafan mashabiki wa Pasteur Marcelo Tunasi ambaye wanakuwa wanafuatilia mahubiri yake kwa karibu sana. Naamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwafariji nyote, ataendelea kutufariji sote kwa Tempo Gospel yote. Naamini ya kwamba Mungu ataweza kutufariji. Kwa hiyo kabla sijaweza kumpokea mwaliko wangu kwa sasa ili tuweze kuzungumzia mambo ya Mungu na kupatia fursa ya kuweza kupumzika na moja kati ya nyimbo za Light of Praise, nafasi ambapo mtamuona Frère Shukuru, naamini ya kwamba atakuwa hapo Mugaruka ambaye anako katika maandalizi yake ya harusi, anaimba katika Light of Praise. Na kwa hiyo nitakupumzisha tu kwa sekunda dakika moja tu hivi ili nipate fursa ya kuweza kumkaribisha missionaire Shukuru ili aweze kutujia na maneno ya Mungu katika ile kuweza kutuimarisha kwa safari ya kwenda mbinguni.
mwana mushauri. Yes. Listen, listen. Yesu hana msaidizi. Yesu halomba kishauri. Aguna wangu piga. Gospel magazine yako, magazine yenu, magazine yetu, magazine ambayo natupatia fursa ya kuweza kuzungumzia kuhusu mambo ya Mungu, pia kwa upekee kuhusu mambo ambayo yanahusiana na muziki wa gospel hapa nyumbani, mradi tu kuweza kuimarisha na kuweza kusindikiza vipaji vya hapa nyumbani ili tuvipushe kwa mbele, tufanye kwamba vifike nafasi ambapo labda watu hawakuwa napata fursa ya kuweza kuvifuatilia kwa makini. Na baada ya kuweza kujia na habari kemkem ambazo zilikuwa zinahusiana na wasanii wa gospel, tumeingia kwenye sehemu
sehemu yetu ya pili ama deuxième partie ya Tempo Gospel, na tutaweza kuangazia kuhusu maneno ya Mungu. Nimekueleza kwamba plus de 99% ya ma chansons religieuses huwa zinakuwa zinatokea katika mambo ya Mungu, katika maneno ya Mungu, katika maandiko ya Mungu. Lazima pia tupate fursa ya kuweza kusaidiana, kuimarishana, kufundishana mambo ya Mungu. Na ili kuyazungumzia, nimepata fursa kuweza kuwa na mwaliko mmoja ambaye si mwingine ni Dr. Missionnaire Shukuru, ambaye ni mmoja kati ya vijana hapa nyumbani ambao wanakuwa wakijitahidi kabisa katika mambo ya Mungu. Dr. Missionnaire Shukuru, jambo na karibu. Jambo, nashukuru sana. Asante. Na yeye sio mara ya kwanza. Ndiyo. Tumekusha kupokea siku zingine zilizopita. Lakini kwa leo Shukuru ambaye kwa pamoja nasi kwa leo anakuja kwa ajili ya maneno ya Mungu. Siku zilizopita labda tulikuwa tunazungumzia kuhusu event tofauti ambazo zinaandaliwa na vijana, Carrefour des jeunes, c'est vrai, tutaiongelea kwa sehemu yetu ya tatu, troisième partie. Lakini kwa sasa acha tupate nafasi ya kuweza kuchambua maneno ya Mungu. Na kama vile naangalia maandalizi ya mwalikwa wangu, ni kwamba tutaangazia kuhusu mambo ya kiroho. Unajua mambo mengi katika kazi ya Mungu yanafanyika kiroho, na ikiwa utaenda kimwili, najua kuna mambo mengine ambayo atakuwa umeyapoteza kivile. Na naona ya kwamba andiko la leo ama verset du jour liko katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Luke 4:1. Ah, niko na verset vitu. Luke 4:1 ni hapo ambapo tutakuwa tukiangazia. Kwa hiyo missionnaire docteur, karibu kwa usomi. Asante sana. Ndiyo. Kwa majina ni Ivo Giswa Meongea, Dr. Missionnaire Shukuru, President wa Carrefour des Jeunes Chrétiens d'Uvira, Mukristo wa 8e Sepake Kasenga, kijiji ya Ezra. Nilikuwa nataka tu kuendelea kufundisha neno la Mungu kidogo tu. Tutakuwa katika kitabu cha Luka mstari wa 4. Na mada yetu ni hizi siku niko najifunza juu ya étude sio Luke chapitre 4. Niko najifunza juu ya Luka sura ya 4 yote. Lakini leo tu kwa hizi muda nitabakia tu kuvesi ya kwanza. Biblia nasema hivi, Luka 4 mstari wa kwanza. Jésus, Virgile, rempli du Saint-Esprit, Virgile, revient du Jourdain, Virgile. Et il fut conduit par l'Esprit dans le désert, Virgile. Ukiangalia hapa kwa hii kitabu ya Luka, chapitre 4, mimi nampenda huyu mwandishi wa hiki kitabu ambaye ni Dr. Luke. Manake sio abruti, sio analfabet. Ni mtu mwenye alisoma na anajua nini ambaye alikuwa anafanya. Tukienda ma grammaire, mukuru ya grammaire, kama kuko Virgile, beba alifanyaka ponctualité ku primaire au ku humanité 7e 8e kwenye kuko Virgile make ni pause, ni petite pause, unapasha kushimama kadogo kisha njoo unaendelea. Na hapa kuko ma pause apen 5. Okay. Pause 5 ziko na maana. Dr. Luke alikuwa anataka kutufungula macho tuangalie vitu vizuri. Na hivi vitu vitano nilibita les 5 ministères éternels, siri 5 za umilele. Okay. Siri ya kwanza ni Yesu. Alitaka Dr. Luke alitaka tujifunze kidogo sana. Tusikue haraka tu kwa hii chapitre. Tutulie kidogo tujifunze nini njoo Yesu. Ki ye Jezi? Na batu bengi leo unakuta biko kanisani lakini abajui Yesu ni nani. Kuna utofauti kati ya Yesu na Kristo. Lakini hapa akusema Kristo, anasema Yesu. Niseme kwamba hii jina ya Yesu mwagano la kale ilikuwa ni siri. Hakuna mwandishi mmoja wa Agano la Kale ambaye aliongea jina Yesu. Lakini usemi Yesu ulianza na malaika njoo anamwambia Mariamu. Asiye ule mtoto ku Mathayo chapitre 1 kwa verse 21 22 23 njoo malaika nafika namwambia Mariamu, mtoto mwenye utamzaa jina lake itaitwa Yesu. Akadefinir maana ya Yesu. Na nitie nisulinye kitu kimoja pale. Leo kuna utofauti kidogo, batu banapenda kusema seke Jezi, bana sahau kusema seke Jezi, seke Jezi, seke le nom de Jezi, ina existe koma, le nom de Jezi se kwa, seke le nom de Jezi Nijiexplike ni hivi, ni kama mimi njo Shukuru. Foku njo kwanza Shukuru njo nani, na bine Shukuru iko. Kiswahili nasema vizuri pale bien. Shukuru njoo nani na binye shukuru iko. Yes. Okay. Mie shukuru ni mtu. Shukuru kwanza ni mtu. Binye shukuru iko kwa size hapa. Nikikuwa hivi niko hapa napasha kunita kronikie. Au
on peut appeler comment mtu mwenye konafanya wewe mwenye uko hapa eh évangéliste ko na ubiri non oui oui évangéliste prenons cet exemple évangéliste mais évangéliste n'est pas choukuru kazi yemi naanza fanya ndio ananipatia jina na ile ile kitu kenye tunafanya mnaita Yesu mwana wa Mungu fonction fonction Yesu mwana wa Mungu Yesu Jésus est le chemin mais qui est d'abord Jésus ndio hapa ukiangalia mwa hii usemi Yesu Yesu ni mtu c'est une personne na wakati tunaanza sababu kama Yesu ni mtu Yesu ni jina la mtu tunaanza kurate mambo makubwa na ndio maana nilitaka nikoneshe hapo uangalie kitu kidogo kenye na sasa nitaendelea ku mystère 2 au siri ya pili kwa hii chapitre 4 itakusaidia maana nikiweke pale ku siri ya kwanza missionnaire unasema ya kwamba Yesu ni mtu Yesu ni mtu c'est une personne kitofauti na Kristo ni tofauti na Kristo sana umeonesha Yesu lakini hukuonesha Kristo mimi nabaki hapa kwa Yesu kwa maana umesema kuna tofauti kati ya Yesu na Kristo yes. Ili watu labda wasichanganyikiwe kwa kushuka kwa ministeri ya pili ni kuelewa kwanza Yesu tumeelewa ni mtu ambaye amevaa mwili yes. Hiyo mtu sasa Kristo sasa njoo niachane niweke basi pamoja Yesu ni mtu c'est une personne okay. Yesu ni jina la mtu agano la kale tout est l'ancien testament ils attendaient le Christ ils n'attendaient pas Jésus. Alors Dieu il a changé les pyramides. Pour qu'il sauve l'humanité, il a fallu qu'il envoie Jésus. En Jésus il y a le Christ. Kwa hiyo wakati ni kama Waisraeli wako katika confusion parce que walikuwa wanachunga Masia mais kile wanaona Yesu. Mais mu Yesu mko Masia. Ile ilikuwa formule ya Mungu. Na Kristo manake le oint de Dieu mpaka leo mafuta. Ndio mu Kigiriki na mu Kiebrania banaita Christos na Mashia njo mpakaliwa mafuta. Sasa yebo watu ya agano la kale balikuwa wanachunga njo Masia kwa sababu Masia ndiye yule mpakala mafuta kwa sababu Masia njo angekomboa wa Israeli. Sasa Mungu parce qu'il ne fait pas discrimination angeleta tu solution kwa Israeli tu ikombolewe zingine mataifa bakongomani vuze moi tukose kupata wokovu ila falike envoyer Jésus. Jésus c'est qui en hébreu ou en grec? Jésus manaque Josué en hébreu, en grec manaque c'est lui qui sauve son peuple. Jésus veut dire un sauveur. Tofauti na Masia. Masia ça atarudia pour la deuxième fois Jésus, il va faire des retours sur la terre. Ça atarudia tour ya pili ndio anataka kukomboa Israël comme ville Christo. Tunaenda mbali huko. Mambo yanakuwa mengi. Mambo iko tu sawa pa. Mambo yanakuwa makubwa tukikokota sana huko labda muda utafikia tena. Ndio. Ile yetu tuko tunasema tunazungumzia kuhusu roho hapo tuko tunashika. Ndio niko na najua jwani nimeenda vile. Nimetaka kukaza kwamba kama Yesu ni mtu, Yesu ni jina la mtu. Na ukiendelea kule utaona kwamba kutoka Yesu kuko rempli du Saint-Esprit. Ilipende neno ile definition kotere yenye ko simple ili unielewe. Kama Yesu ni mtu, kama Yesu ni jina la mtu. Mimi kile kinanishangaza anajaa na roho mtakatifu. Okay. Na ni pale kwenye kuko nguvu zangu za mafundisho ya leo. Kama Yesu ni mtu, il a porté un divin qui a porté la chair, cette chair qu'on appelle Jésus. Yesu ni Mungu ambaye alivala mwili. Sasa alivala mwili, baka muita jina la nani? La Yesu. Moi je pose la question. Wewe ambaye ni Mkristo, sijui uko mtu, uko shukuru, sijui uko Mama Josephine, est-ce que tu es rempli du Saint-Esprit? Iki ni kitu kikubwa kenye mimi nimependa hapa. Malgré que Jésus, il était tout ce qu'il pouvait être, mais il a été rempli du Saint-Esprit. Alijaa na roho mtakatifu. Binye leo abiko kwa watu wengi, unakuta ni mtu lakini ajai na roho mtakatifu. Kwa hiyo ni mtu wa aina gani? Parce que kila mtu ndio anaweza jaa na roho mtakatifu. Dans le plan de Dieu, tout le monde nous sommes appelés d'être remplis du Saint-Esprit. Ukienda mu Actes chapitre 2 verset 17. Mupango ya Mungu ni kama batu yote bajai na roho mtakatifu. Biblia nasema hivi, sema vous restez, aseme au dernier jour, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Ça j'aime beaucoup. Aseme kwa siku za mwisho nitamimina roho wangu kwa wote wenye mwili. Maana pango ya Mungu kama uko mtu, il faut que rempli du Saint-Esprit. Ndio mpango. Ndio mpango wa Mungu. Lakini realité sasa. Lakini leo kwa sababu watu au lieu d'être rempli du Saint-Esprit, kuko maserio zingine batu iko rempli. Ah. Inawezekana uko rempli na alcool. Kuko wengine batu wanajana pombe, wengine wanajana uzinifu, wengine wanajana bongo, wengine wanajana mainfidelité, ils sont remplis na wengine vitu kuliko kuwa rempli du Saint-Esprit. Ni kazi kidogo ili ni conclure message yangu pale
Kwa hii siri ya pili na njoo ya muhimu kwamba quand la Bible utilise le terme rempli du Saint-Esprit, ça nous parle de cinq choses. Okay. Manake Biblia sasa nasema il est rempli du Saint-Esprit. Kitu kia kwanza, manake il a reçu le Saint-Esprit. Okay. Alipokea Roho Mtakatifu. Manake tukitaka kudefinir être rempli du Saint-Esprit, c'est recevoir le Saint-Esprit. Kitu kia pili, être rempli du Saint-Esprit, c'est recevoir la puissance du Saint-Esprit. Bila biwili ni bitia kuvesi moya tu ku acte chapitre 1 verset 8. Yesu anambia banafunzi aseme vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. Manake vous serez rempli du Saint-Esprit car le Saint-Esprit va venir sur vous. Ni interpréter ni seme être rempli du Saint-Esprit qui tout ya kwanza c'est recevoir le Saint-Esprit ou recevoir la puissance du Saint-Esprit. Na kitu kia tatu c'est être baptisé par le Saint-Esprit. Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ah, ni vitu vitatu ambavyo vinachanganya. Ni mamo zinainterpreter. Zinasema kitu kimoja. No. Kupokea Roho Mtakatifu, yes. Kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kujazwa na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ni mamo. Kuna gisi mtu anaweza pokea Roho Mtakatifu kisha nguvu zibakie? Waje. Unapokea Roho Mtakatifu kisha nguvu za Roho Mtakatifu zinabakia? Kwa maana ni etape tatu. Zile maetape zinapokea nguvu na kubatizwa na Roho Mtakatifu. Yes, zile maetape zinaachana. Ya kwanza ni kama njoo yako ya kwanza kukua rempli du Saint-Esprit. Si c'est pour vous la toute première fois d'être rempli du Saint-Esprit. Dans les terminologies, il y a batu ba théologien banasema être rempli, il a reçu le Saint-Esprit. Par exemple, acte 19. Acte 19, Paul en Afrique à Éphèse, anaambia batu, avez-vous reçu le Saint-Esprit? Je mulipokea Roho Mtakatifu, manake alitafuta sema avez-vous été rempli du Saint-Esprit? Johnny a utilisé avez-vous reçu le Saint-Esprit? Parce que alta vérifier est-ce que mushaka wewe kubatizwa mushaka wewe kukua rempli hata siku hii? Moi. Maana kama mtu aiwahi kubatizwa na Roho Mtakatifu hata siku moja, c'est-à-dire il n'est pas rempli du Saint-Esprit. Kukua rempli sa du Saint-Esprit njoo eh. Njoo. Yes. Ya kule tunaenda sambali tuna kule masinye. Kuko masinye zinaonesha kwa wakati. Kuko wanasemaka wengine utakutuna kishalalamika, nasema lugha, mani asema njia shapata Roho Mtakatifu. No. Njio masinye zile. No. Sinye ziko za mingi. Okay. Sinye ziko za mingi. Utabihisi, utasikia unakuwa tofauti. La Bible me dit, mwa gano la kari kuko roi wa kwanza wa Israel, sa likuwa rempli du Saint-Esprit. Kitu kia kwanza, asema ile deveni une nouvelle personne. Alitokia kwa mtu mwingine, unajisantiri kama, auko ule ule. Mfano niseme. Kuko similitarite, kuna kuendana usiano kati ya être rempli du Saint-Esprit et être rempli par l'alcool. Acte 2 wakati batu walijaza na Roho Mtakatifu. Batu walikuwa tout autour waliona kujaza na Roho Mtakatifu sasa vile kukunywa pombe. Walionekana kama vile walevi. Kama vile balevi. Bile ni c'est vrai parce que les mêmes effets d'être rempli du Saint-Esprit sont les mêmes effets d'un alcooliste. Mulevi na mtu na jaza na Roho Mtakatifu. Ma effets zote ziko zimoya. Ya kwanza sasa mtu analewa anakuwaka mtu mwingine anadeveni gisi nisema anatokeka mtu mwingine hata kwa ule ule mwenye alikuwa kama gisi la kuwaka kama vile mimi nikikunywa pombe napasha kuwa mwingine mtu ukilewa nikilewa napasha kuwa mwingine mtu hivyo wakati mtu anajaza na Roho Mtakatifu il devient une nouvelle personne il est influencé par le Saint-Esprit et Jésus anambia Nicodème c'est tout homme qui est né de l'esprit il est comme un vent il est comme un papier devant un vent c'est mais le vent souffle là où il veut et on entend les bruits. Ni kama upepo tu upepo ni upepo kama vile mbele ya karatasi unabebwa kokote kule. Très important ya kusema kama wakati mtu anapokea Roho Mtakatifu pour la toute première fois ma terminologie ya kibiblia manake il a reçu le Saint-Esprit. Alipokea Roho Mtakatifu. Ikikoya pili njoo amejaza. Ikikoya pili manake il a reçu la puissance. Alishakuwa alipokea Roho Mtakatifu akapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Manake usipokea nguvu za Roho Mtakatifu kama hujawahi kupokea Roho Mtakatifu. Maki siwezi pokea nguvu zako kama si ya kupokea. Okay. Nikikupokea we ndio unaweza pokea nguvu zako. Sasa ile ya kukua rempli na kwa inaonekana nishapokea me na kuwa rempli na Roho Mtakatifu. Nifuate vizuri. Être rempli du Saint-Esprit, kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuko masemi tano ndio inaiongea. Semi ya kwanza kuonyesha kama huyu mtu alijazwa na Roho Mtakatifu ni wakati ana recevoir Saint-Esprit. Maki ukirecevoir Saint-Esprit, maki uko rempli du Saint-Esprit, unajaa na Roho Mtakatifu. Mais comme ni yako ya kwanza manake tia reçu le Saint-Esprit. Comme une expérience ina komara natoka ku niveau 1 kona panda unakutoka ku recevoir pour la toute première fois unaingia mu deuxième expérience una recevoir puissance.
Ndio vyenye ange aliambia Marie. Marie anamwambia unataka niambia nizale mtoto na siyawahi kupata siyawahi kukushana na mwanaume. Haiwezekani. Ange aliyo formule kama si nous voulons affronter des choses, il faut que tu recevoir Saint-Esprit et après avoir reçu le Saint-Esprit, tu recevoir puissance yake. Ndio anambia non, tu vas recevoir le Saint-Esprit. Après avoir recevoir le Saint-Esprit, la puissance du Saint-Esprit te couvrira. Manake mtu kama yapokea Roho Mtakatifu hawezi pata puissance ya Saint-Esprit. Processus ya pili. Processus ya tatu ni kukua baptisé. Kukua baptisé manake wewe wote unajaa na Roho Mtakatifu. Manake unaingizwa ndani ya Roho Mtakatifu. Njoo ile manivo ya ba Pierre, balikuwa nafaa bakitembea, batu banapona mwa ile circonférence yote biko hivyo. Kama kisi niko hapa, kama niko rempli nisha kuwa baptisé du Saint-Esprit. Même les gens qui sont dans cette circonférence biko touché par hiyo vitu. Mako kipita tu ba pembeni yako wote. Bana kwa dégagé, bana kwa touché. Délivré. En fait, c'est un docteur missionnaire, sio kama uko naelewa kwa niko naenda. Niko nasikia zile ma étapes, mais niko nataka kuangalia la différence entre zile ma étapes zinazo kutufundisha na hali halisi ambayo tunakuwa tunaiona hapa kwetu. Kwa maana kuna kwa nani ma alama tofauti ambazo watu wanakuwa nasema kwamba huyu anakuwa na Roho Mtakatifu, anakuwa na Roho Mtakatifu. Ifo aseme kwa lugha, ifo akeuke, ifo achunde ba kuchunda, ifo. Eske hizo ndizo alama kweli za mwenye kujaza na Roho Mtakatifu? Mwenye aseme kwa lugha, mwenye achunde watu, mwenye alalamike, akeuke, donc yeye hayajazwaka na Roho Mtakatifu ama yapokeaka Roho Mtakatifu? No, no. Pas du tout ça. Le Saint-Esprit, on ne peut pas mettre le Saint-Esprit dans une boîte. A tous comme tiens, c'est qu'on a un système, il y a un multi-système. Kuko benye bali jwaza na Roho Mtakatifu, baka sema kwa lugha. Kusema kwa lugha, ça reste ni signe initial, njoba naitaka. Ni signe yenye inaweza kuwa kwa watu yote. Malgré unaweza lia, unaweza kuwa kwa mwingine akijaza na Roho Mtakatifu anaanza lia tu. Anaanza tetemeka. Kuko mwingine akijaza na Roho Mtakatifu, être rempli du Saint-Esprit, ce n'est pas pour les gens, c'est pour vous-même. Ni bénéfice yako wewe peke. Sasa ukiitia kwa wengine watu unaanza kuwa manipuler. Sasa kitu kimoja wapo kinanikia mkubwa, c'est parler en langue. Kote kwenye watu walijaza na Roho Mtakatifu, on a parlé en langue. Bali sema kwa lugha. Na zile lugha kuko aina mbili, ya parler en langue comme un signe initial du baptême du Saint-Esprit, na kuko ngine parler en langue comme un don. Na kuwa ingine na kuwa ni karama. Ile natembeaka na karama ingine ya interpretation de langue. Na kuna mwingine na kuwa epic na interpreter epic. Ile sasa ni Mungu tu Saint-Esprit mpatia vile. Mekuwa ke siyo vitu itakuwa permanent. Ngulewa kuwa ifu kesho vile. No, sino naza kutudanganya. Sini initiale. Kundi ke mwayasema kwa lugha ya pataka ya jazo kwa mtaka. No, unaanza anza munivo ya silabe. Au unaanza anza munivo ya kuli. Au kutetemeka. Wakati ya libere silabe, habita toka. Biblia nasema seme, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema. Tu peux être rempli du Saint-Esprit, mwenye ataanza kusema, sio Roho Mtakatifu, ni wewe. C'est vous qui va commencer à libérer les syllabes. La Bible me dit dans Romains chapitre 8, 26, que le Saint-Esprit prie en nous par des soupirs inexprimables. Dans l'Ancien Testament, il est soupir inexprimable, il n'est pas une langue balbutiante. Il est mtoto nakuwaka, avant mtoto anze sema, anazaka kubalbitie. Anaita baba. Ba. Sasa kiroho, di fait que mtu mwingine mtu hawezi elewa mtoto kuna sema nini, lakini baba wa ule mtoto analomba mayi hapa. Mtoto anataka kulala hapa. Okay. Kiroho bile binakuwa kanjo Mungu Biblia nasema ile langasha tu unasema kwa lugha. Batu bote batusikii na bachawi na wewe peke mko unasema. Au bisikii. Lakini Mungu anabisikia. Me Mungu baba yako anabisikia. Okay. Docteur missionnaire Choco, c'est bon. Na mimi ya kwamba wako wengi ambao pamoja nasi na wanaelewa kama vinavyoelewa tu polepole na mimi ya kwamba wataelewa lakini ni mafundisho ambayo haiko rahisi kama vinavyosikia. Lakini naamini ya kwamba wale ambao wanakuwa wako concentré wana muda kutufuata kwa makini wako wanaelewa. Na ningependa kujua sasa kwa maana ni gospel, tempo gospel na huwa tunazungumzia mambo kabisa ya uimbaji. Tunazungumzia kuhusu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Sasa kivipi hii uwezo wa Roho Mtakatifu kujazwa na Roho Mtakatifu kupokea Roho Mtakatifu inaweza kusaidia waimbaji katika huduma yao ya kila wakati? Mbona unaweza sema ça dépend d'abord si tu as déjà reçu le Saint-Esprit. Batu bengi sana wiko wanaimba ne sont pas animés par le Saint-Esprit. Batu bengi bahubiri banahubiri mais ne sont pas animés du Saint-Esprit. Bengine biko animé par la magie. Il est rempli par la magie. Unakuta mtu anafaa vitu vya hatari na imba, je connais quelqu'un, mwalikuwa naimba kumbe alimchanja hapa hivi. Hapa hivi. Lakini anaimba sana.
on a ça bile vitu nakuta tofauti yake na mwenye ko rempli de saint esprit inaonekana kato avec le temps ndio nguvu yake si nguvu siko za modele mimi yeah ndio maana hapa nilipenda maji biblia Jésus n'a pas été rempli de quoi que ce soit lui il a été rempli de saint esprit avant de commencer son ministère nous devons commencer à être rempli de saint esprit ndio kitu kiki kinatushinda leo mfano sasa kesemini nilikuwa hapa j'ai pris du temps. J'ai pris dans mon lieu comme on est à Kouya, j'ai pris du temps. Niko naomba Saint Esprit. Maombi yangu haiko sema oh Roho Mtakatifu afanye bia mingi tu. Kwanza mimi mwenye ninakuja kufundisha watu que je sois rempli parce que si je parle des choses qui est want même si ninaanza fanya siècle moya, mtu matabisiki yake, ninaanza sauver mtu. Unaona njoo ile tofauti pale. Yesu naye avant aanze ministère, hapa alikuwa na 29 ans révolu, afikisha 30 ans. Mais avant le ministère, il était rempli du Saint-Esprit. Lakini si leo tunapanda kufanya huduma ya uimbaji, ya kuhubiri, sasa tufaut être rempli du Saint-Esprit. Parce que hata yeye kama isha ipasse. Le problème ni le processus. Qu'est-ce qu'il faut faire pour qu'il soit rempli du Saint-Esprit et comment ça va fonctionner rempli du Saint-Esprit? Kitu kya kwanza kenye kiko pale bila kwa biwili ya kwanza ni kujikonsacrer, kujiacha wafu mbele ya Roho Mtakatifu. Kujiacha wafu mbele ya Muumba wako. Désirer le Saint-Esprit. Ni j'aime mulik chapitre na hii verse na ipendaka sana na kupatia na wewe hayo. Ni Luc chapitre 11. Yesu anaambia watu hivi. Aseme demandez l'on vous donnera. Cherchez vous trouverez. Toquez on vous ouvrira. Kisha nashuka chini na sema baba. Yes, anaambia hivi, analeta mfano. Aseme watoto wa dunia hii bakikuwa biko na problem, banda kwa baba yao wanabalomba mkate, anawapatia mkate. Analomba samaki, anawapatia samaki. Analomba mayai, anawapatia mayai. Kisha anabambia hivi, bale baba biko nafanya vile wanapatia watoto yao bile bile banalomba. Bale kwa wamesha papa. Ils ne sont pas dignes d'être parents. Moi, je me demande, comment on va être méchant? Baba, on va me partir 10 dollars, on va partir 10 dollars. Ni méchant. Asimi, non, vous, si vous voulez demander quelque chose au Père, ne demande pas beaucoup de choses. Demande à lui le Saint-Esprit. Le problème, on est au tout cas, on a dit que l'homme a mungu wetu, au baba wetu, Roho Mtakatifu. Pourquoi Jésus a insisté pour demander le Saint-Esprit? Parce que le Saint-Esprit, c'est la seule et l'unique solution de Dieu sur la terre, maintenant et pour toujours. Njo maana yake Yesu alikufa kama vile baba wa wanafunzi akubatia magari, akubatia manyumba, akubatia vyote vile. Aliwaambia hivi, mimi naenda lakini je vous veux msitoke hapa. Msitoke Yerusalemu kama amjapokea nguvu za Roho. Alijua umuhimu na uwezo wa Roho Mtakatifu kufanya vitu wakati uko na Roho Mtakatifu. Na njo maana wanafunzi mpaka leo na mimi natangaza injili parce que ils ont été remplis du Saint-Esprit avant de commencer. Kama na kuelewa nikusema kwamba inabidi kuomba ikiwa ushajitambua, ushaamini, unapata muda kujiweka wafu mbele ya Mungu, ni kuomba sasa kwa Mtakatifu. Faut demander le Saint-Esprit, il faut désirer le Saint-Esprit, il faut être assoiffé du Saint-Esprit. Je veux que vous souligniez avec moi. Dieu ne peut pas répondre à une chose au-delà de votre désir. Okay. Dieu marche avec nos désirs. Si tu désires, pète. Haja Mungu anatembea na haja zetu. Ukikuwa na haja ndogo kwa Mungu, na ndio si Mungu anakupatia vitu vidogo. Ukikuwa na haja vitu kidogo kabisa, kama hivi mimi masiku, si achi kuomba. Ikifika 0 ere, 1 ere, 2 ere, 3 ere, niko pale naomba na soma. Je désire. Hata kama najua hivi vitu, najua vitu fulani, je désire encore continuer. Plus je désire le Saint-Esprit, na madimension kubwa. Na madimension kuna zinapanda. Okay. Sikumalizia kitu kimoja. Njoo ningependa umalizie je nipokee wengine waliko ambao watajiunga na wewe. Ni resume, yes. Niseme hivi, nimalizie ka kitu. Parce que mukialimu ukianza kakitu kama ukafungi sio vizuri. Quand on dit être rempli du Saint-Esprit, on parle cinq choses. Il y a quoi c'est recevoir le Saint-Esprit, il y a pile c'est être rempli de recevoir la puissance du Saint-Esprit, il y a tatu c'est être baptisé du Saint-Esprit ou bien le baptême du Saint-Esprit, il y a une expérience ni mkubwa. Hii unaifikiaka wakati ulishinda ma obstacle, ma tentation, ma piège à diable, inaitwa revêtir la puissance. Papa kulik chapitre 4 verset 14. Biblia nasema kule ku verset 1, Jésus alikuwa rempli du Saint-Esprit, mais ku verset 14, la Bible me dit Jésus était revêti. Akakuwa sana vaa Roho Mtakatifu. Hiyo ni dimension yenye kisha Yesu kukua tante na Satan, anamtante yake anashinda, anamtante yake anashinda. Sasa alimaliza kumshinda. Ku verset 14, njoo aseme akavaa Roho Mtakatifu. Na Bakristo bengi leo hiyo dimension baifikia kuvaa Roho Mtakatifu. Na ya tano c'est ce qu'on appelle la plénitude du Saint-Esprit. Kuja maki quelqu'un il est plein. Mufano ya mwisho ni Etienne.
Actes chapitre 6, verset 6, 7, 8, 9. Asem Etienne, il était plein du Saint-Esprit. Il y a eu ma dimension tant. Tu n'as été dit qu'à 6 km avec le Christ, tu as pitié. Et Dieu t'a libéré espace et habitué à Kiro. Asante, professeur, docteur et missionnaire Shukuru. Asante kwa wote ambao pamoja nasi, naamini kama maneno ya Mungu huwa ikianguka yangu kiburi, inakuwa na malengo na naamini kuna wengi sana ambao wametufuata na wamepokea kitambaa kitawasaidia. Na ikiwa utakuwa ingalau umeokoka naona Roho Mtakatifu mambo yatakuwa yako magumu. Forse. Muhimu ni kufuata kupata Roho Mtakatifu, ujaze Roho Mtakatifu na utakuwa unapanda hatua baada ya hatua, ngazi baada ya ngazi. Acha kabla sijaweza kuwapokea wengine waliko ambao utajiunga kwake docteur missionnaire Shukuru, tuweze kupumzika na moja kati ya nyimbo zake frère John Kifyagio ambaye anapatikana kwa mji wa Kalemi kwa sasa, na nimekuuliza kama alikuwa katika shamba za maandalizi ya harusi. Tutaweza kupumzika na moja kati ya nyimbo zake huku nikipata fursa kuweza kuwapokea wengine waliko watatu ambao watatuambia event ambayo Carrefour des Jeunes Chrétiens d'Uvira inakuwa ikiandaa katika mwezi wa Juni ambao tunakuwa ndani. Kwa hiyo tupumzike, tumeze mate tuweze kuwapokea pia. Témoigner pour la mounios au salé langana bon mot. N'a pas si au merci, soit le coup moué. Ya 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 ya. Kaile qui n'a yé libosonayo. Pour témoigner pour la mounios au salé langana la vie. N'a pas si au matondo, soit le coup moué. Sakola na yokai yokana ebisa yo ya yalo kutangai na poto poto e asokolingai na makila na ye apakolingai mafuta na ye ya bonzambe ala tisinga lamba ya pemelelo na kumi musali ya yoyo ya yalo kutangai na poto poto e asokolingai na makila na ye apakolingai mafuta na ye ya bonzambe ala tisinga lamba ya sikale lona kumi moyembi ya yoyo tika na yembela ye tika na yembela ye so nangai yo peyoka mama anje yo peyoka. So qui n'a commis qu'aux alandengues n'a zané l'eau, Golouya Nzambé. Ngaï na boutama na papa moko, mama moko, papa ya mouzimbaï, mama ya moulouba, tous de la nationalité congolaise. Et loco et kamuisanga aponi moto ya lo deba koza la lembo ya kembo na yeo. Atala lisumo alibota nangaite kibolenge nangai pete nationalité nangai pete moto ya zamba amemie na kita bokozi moto ya maringa afandisie na mikolo. Yes, oh, yo, bolingwa motema nangai. Ah, na pesa yo nini ya ya. Nekolisa sa motema. Moninga nanga kubangati. Moninga nanga
yate famille sondola kinga yo yo libota eboya kinga yo yo baninga nangai bapesa kinga imo kongo mokili mobimba eseka kinga iko seka ngayo nazanga kitina sans valeur nazanga kitina sans valeur atana beli motote aye kotala ngai na l'hôpital motote aye kotala ngai atana beli motote aye kotala ngai na l'hôpital motote aye kotala ngai lelo eloko kwa kama masia lokoti yango alokotaka na se atomboli likolo eloko ezanga tina ekomi na tina e zambo yo e napesa yo nini yaya yaya libaku malamu ekozala na yaya oyo okaso malamu ekozala na Jésus lelo na sosoli masia nanga asalaka asala na Abrahame asala na Eli asala na Mose asala na Josué alongoli ngai botau alatisi ngai ndivyo mambo yalivyo, mpenzi mtazamaji. Baada ya kujana na maneno ya Mungu ambayo ameweza kupatia nguvu zaidi na kukuimarisha katika safari ya kwenda mbinguni ambayo inakuwa na jambo mambo mengi, naamini ya kwamba umeweza kupokea na yale ambayo umeyapokea yataweza kusaidia zaidi kuweza kuendelea. Nimepata fursa kuweza kuingia katika sehemu ya tatu ya Tempo Gospel, ama troisième partie ya Tempo Gospel, ambapo tutaweza kuzungumzia kuhusu Carrefour des jeunes chrétiens de la ville d'Uvira, Carrefour des jeunes chrétiens d'Uvira ambayo ni tijui lakini yani kikundi ambacho kinakuwa kinaunda vijana, kinakuwa kinakusanya vijana wa Kristo. Vijana wako wengi wa tabaka tofauti, lakini hao ni vijana wa Kristo wa Uvira. Ni kikundi ambacho kinakuwa kinawaongoza, na utajua ni nini ambacho kikundi hiki kinakuwa kiandaa kwa mwezi wa Juni na kivipo unaweza ukawasupportiana nao ili kuweza kufanya kwamba maandalizi ambayo wanakuwa ndani inaweza kufanyikishwa. Na nimeongeza waliko watatu kama unavyoona, nimekuwa naye Dr. Missionnaire Shukuru ambaye tumekuwa naye kwa maneno ya Mungu. Nimepata fursa kuweza kuongeza wengine waliko watatu, ni pamoja naye dada Dinye. Jambo dada. Jambo mami. Na karibu. Asante. Niko naye Daniel kwa upande mwingine. Daniel, jambo na karibu. Jambo dada. Niko na frère Tony. Jambo na karibu. Jambo sana dada Josie. Hao ndio waliko ambao nimeongeza, nimekuambia kwamba kwa pamoja nao tutazungumzia kuhusu event ambayo inakuwa inaandaliwa na Carrefour des jeunes chrétiens d'Uvira. Utajua Carrefour des jeunes chrétiens d'Uvira ni nini? Acha moja kwa moja ni kwake missionnaire docteur Shuku. Carrefour des jeunes chrétiens, tuambie mu dakika, hapana dakika lakini sekunde 30, ni nini? Oui, ndio Carrefour des jeunes chrétiens d'Uvira ni hivyo hivyo tu muungano ya vijana wa hapa kwetu Uvira wa Kristo, wa komunote tofauti kama vile ERC, komunote ya SSC. Tunakuwa tunafanya makilte za ensemble, na zile makilte ziko rotatif, zile kilte ziko rotatif, maana yake leo tunaweza kuwa hapa, kesho tukakuwa hapa, kesho tutakuwa hapa. Ile inatusaidia kucreate communion yenye iko yenye zamani ikukua, kwa sababu kulikuwa ka discrimination kati ya Réveil na SSC. Kijana wa Réveil hawezi enda nyumba ku SSC wa ku SSC ataimba ku Réveil. Lakini actuellement, oui, actuellement tunafanya maibada ku Réveil, tunafanya maibada ku Sepaki. Mfano leo le 14 vendredi kwanza tutakuwa ku Rombe. Na Rombe ni SSC. Okay. Tutakuwa pale vendredi na 14 Methodiste. Yes. Na le 16, ile 16 hapa tutakuwa kupatimo sinako ni kureveye. Yes. Yani SSC Réveil. SSC Réveil. Mungu mnachanga mambo. Yes. Kama nakuelewa vizuri, katika hali ya kuweza kuleta umoja, upendo, ushirikiano kati ya vijana wa Kristo wa SSC na Réveil. Réveil ndio ERC. ERC, oui. ERC, ok. Yes. C'est bon. Asante, asante Shuku kwa kuweza kutupatia yale maelezo kamili. Lakini kwa upande wake Tony, nimesikia conference au Carrefour des jeunes, na wewe una faire partie kwa mambo. Yeah. C'est vile. Ndio. Mnakuwa na nini ambao mnaandaa kwa mwezi? Nikiacha hii event ya vendredi ambayo ananiambia hapa. This says mambo yako je? Yeah, mambo kivyangu naweza sema kwamba yako vizuri, sawa, tumejiandaa kiroho kama vile kimwili, na tuna matumaini makubwa kwamba wote ambao watakao kuja walikuwa wetu watafaidia siku hiyo.
sababu kitu cha muhimu sana cha zaidi tunamtumainia Mungu na tunajua kwamba atakuwa pamoja nasi na atafanya kazi kubwa. Na ni evenement gani kwa maana yeye mnakuwa mnafanya ma evenement tofauti de prédication siyo ma celebration kwa nini mnafanya kasi yue pour le moment les 16 ni evenement gani ambayo mnakuwa mna prepare? Ya ni conference ambayo inaitwa Punema. Okay. Ndio ambayo tumeiandaa. Tukatarajia kwamba na tukapendelea vijana waje na sio vijana tu. Yaani ni waalikwa wote sababu ni conference ya kwanza tunaifanya katika Carrefour des Jeunes. Okay. Ya, na tukapendelea sana watu wakuje wasikie na wajue kisa ya kufanya hiyo chanzo ni nini. Chanzo ni nini ya conference ambayo mnaiandaa? Yeah. Daniel, nini ambayo iko prepare mwenye conference? Sijui itakuwa ni mazungumzo peke yake wala mtatuhusisha na sisi waimbaji. Mambo yako je? Maandalizi yako je? Carnet iko aje? Le programme du jour. Tunashukuru sana. Tumeandaa vitu vikubwa sana. Ya kwanza tumeandaa kila kitu kwa master le monde spirituel. Na recite na nzaka mlimwengu wa kiroho. Kwanza kwa tumeipanga, Biblia nasema kama Bwana asipo ujenga mji, wanaojenga wanafanya kazi bure. Na tunalika watu wote wakuje, si tumeandaa lakini Mungu tunamwachia Mungu afanye kazi yake. Okay. Mungu afanye kazi yake. Maandalizi ni yenu. Umeomba Mungu afanye, lakini Mungu afanye. Yeye pekee akiatende. Dada Dinj, nilipotembelea kwenye mastati, niliona stati ya Frère Elisha. Ndiyo. Stati ya Frère Elisha wa Alpha Song Ministries. Anaandika ya kwamba wako hapo watakuwa katika ile event. Ningependa kujua kuna waimbaji tofauti ambao mmewaalika ama vikundi ambavyo vitakuwa katika ile kufanya kwamba ile event iwe yenyewe inakuwa na aina yake kivile. Ndiyo, kuna makundi mengi ambayo tumealika. Ya ma chorale, ya ma groupe indépendant, donc itakuwa ni mkutano ya watu wengi. Tukuchagua watu kama vile Dr. Shugua amekwambia. Carrefour iko pale justement pour juu réunir les gens qui sont de banane batu ya réveil na batu ya nani ya masepak. Donc tout le monde est invité. Okay. Tumealika watu ambao wana vikundi vyao kiubinafsi na katika makanisa tumealika makoral mbalimbali, donc tuko pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wadada wanajumuika? Yeah, na wadada. Peke, niko na katu na wadada tuko wengi, si mimi peke yangu, wengine wapo. Mkatu ya mvite uko wepeke, ni kusema labda mchango kukidogo parapao na wakaka. Wengine hawakuja sababu shughuli ziko mbalimbali, wengine wamesoma huko. Tulikuwa tumejichagua sisi tuje tu presente wale wengine wenye hawatakuwa. Okay. Namwambia watazamaji wa Shet TV wale ambao mnaandaa ili waje pamoja nanyi. Missionnaire Shukuru, watazamaji wa Shet TV ambao kwa pamoja nasi na wengine wako kupitia account YouTube, kuna wengi kabisa ambao tufuatilia maeneo huko na wanakuwa wanatuma ma commentaires zao. Wanaweza waka retenir nini par rapport na ile evenement ambao mnakuwa mnaandaa? Ndio, hiyo evenement kama kitu tumeita ni conference. Ni tofauti na vingine kisi umeongea, ni tofauti na ma concert, na ma louange, sujui, ma concert live, c'est un concert, c'est une conférence. Ma célébration, mnakona majina kwanza wa imbaji. Ni conférence punema, mais hii conférence punema, na prendre des sources mu kilte, si itakuwa kilte, okay. Itakuwa ibada. Na amini, ile terme punema manake Roho Mtakatifu. Nina amini ya kama kupitia ile siku ya le 16, batu watafunguliwa. Nasikia kwa mkampanya ya Roho Mtakatifu. Yes. Kukua nuvulo kile Saint-Esprit prenne son espace. Okay. Hii karni ambayo unataka kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tangu zamani, tangu Yesu alipoenda. Yes. Ndio hii karni. Ndio inaitwa la dispensation de la grâce. Okay. Yes. Sasa wakati tumeachia Roho Mtakatifu, il faut kumulibere. Le Saint-Esprit ne peut pas agir si on ne libère pas le Saint-Esprit. Tukibakia tunamfunga-funga, maki tunamuye espace. Ndio tunamwachilia espace le 16, tutakuwa tunachilia espace tena. Batu wenye walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu watakuwa rempli du Saint-Esprit, watakuwa touché par le Saint-Esprit. Et tout commence, comme je vous ai dit, par la consécration. Manaka mwenye kuna ile désir. Yes. Akaribia. Na mwenye alikuwa na désir. Na mwenye ana désir, il faut qu'il crée. Hayo na haja ya Roho Mtakatifu. Kama ana haja ya Roho Mtakatifu atastanyi. Labda kwake alcool inatosha, sasa pas. Ça Daniel, bwana natufuata kwa sasa, unakuwa na ujumbe gani kulingana na ile event ambayo mnaandaa? Mimi nawaambia wakuje.
tu asikie neema ya Mungu si daktari anaongea kama haiko conseil ni kile tambo iko naongoza kwa mtakatifu akawa ni rempli tout esprit tunafuata na on voit le monde différent on fait les choses différent inabidi wakuje ili kwamba tupeleke Mungu tuinue Mungu tumwachie Saint Esprit nafasi ili kwa tuongoze kama tuongoze na roho mtakatifu tutashindwa ndio maana ifo washini wekane waongoze na roho mtakatifu kuna baadhi ya wa vijana wengi wanaongozwa na vitu vingine vingine matamaa wengine wanaongozwa na pombe lakini akisii wa vijana bongo wengine usharati tuseme vile lakini sisi tunaona kama tuongozwe na roho mtakatifu na ndio mwanzo ya difference yenye itakuwa sisi na wale wengine ambao wenye wamjui tupande dimension eh Tony tukutana na tupande dimension yeah tupande ngazi eh ujumbe gani kwa waimbaji wengine ambao kwa kufuata waimbaji kama na wao na wameniambia kuna waimbaji ambao mnaimba na huko hamna roho mtakatifu ya ni ukweli kwa waimbaji ambao wanatufuata na sio kwa waimbaji tuweza kwa mafans wote wa Shady TV na wakaaji wote wa Uvira ningewatakia sana waje mimi ningesema kwamba hata wale ambao waamini kazi za Roho Mtakatifu wafiki wajione waje sababu Roho Mtakatifu anaweza yote inaweza kuwa ni siku yao ya kwanza kumpokea Roho Mtakatifu inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kwanza amini kazi zake sababu Biblia inasema kwamba tunayaweza yote kwa kiatu cha nguvu anayetuwezesha ni Roho wa Mungu. Ndio maana ningesema kwamba wote waje waimbaji wote bila kubagua kabisa. Asante. Dinye ni wapi? Tutakutana wapi masanga? Tutakutana na ku Patmos V comme Longwe Avenue ba Congo vers Leo. Donc mwenye hayue ku Patmos V anaweza kukuya bon tu laisses avenir à mosquée justement on a pas d'avenir à kufata ngambo ya yulu njo ku Patmos V mulongo nous serons là à 14h juste donc hata tapote si wote tutakuwa tuko pale tuko tunachunga bageni yetu akei itakuwa très chaleureuse kila mtu ako tayari kabisa kila mwanakuya hata hata kuuliza ataona déjà il y a les gens qui seront là batakuwa biko pale mwatanti yabo ni bure ama tutalipa c'est gratuit OK merci kwa kumalizia professeur ndio docteur ndio missionnaire ujumbe wa mwisho nataka tuombe Mungu ninataka tuachilie kidogo tu roho mtakatifu watu waishi tumwachie hapa nako yes. Mama yeye tutamwachia wale ambao ile siku itakuwa ni hatari wale watu ambao uko kunyumba wasikie kidogo kama uko mgonjwa utabana pale kwenye unagonjwa kama uko unahitaji kazi utatia mikono mfuko kama unahitaji kazi tia mikono mfuko kama uko mgonjwa ubana pale kwenye unauma au unasikia kuna kusumbua même si c'est la maladie incurable des maladies chroniques des maladies qui ne sont pas chroniques Jésus il est là au rendez-vous à sa personne du Saint-Esprit aliboro yote yanawezekana aliboro yanawezekana aliboro aliboro yote yanawezekana aliboro yanawezekana yote yanawezekana uponyaji yanawezekana aliboro yanawezekana Père de grâce c'est maintenant c'est ici et maintenant, aujourd'hui et jamais. Nous sommes là pour libérer ta puissance. Merci parce que tu nous as donné cet espace pour libérer la puissance de Saint-Esprit. Nous te libérons encore. Merci parce que tu es là et nous voulons que chaque personne qui nous écoute et qui va nous écouter après, qui l'écoute, qui est malade, qui soit touché. Chaque personne qui a besoin de travail, quasi même qui soit touché par Ameo ana kazi anatafuta kazi anatafuta pesa amepiga makalikile akisikia hii hiyo ndio akisikia hii Dieu nous ferons nous le faire avec nous te laissons l'espace en fait que tu fasses que nous voulons apporter aussi je libère la puissance du Saint-Esprit la vie la Bible me dit des fleuves d'eau vive pleurer de notre sein alors je libère que le fleuve d'eau vive commence à couler dans des vies des gens que cette ouvira soit pris par l'emprise du Saint-Esprit. Tunachilia hewa ya Roho Mtakatifu katika mji wa Uvira et que toute chose qui n'est pas de toi Saint-Esprit annule ça, annule et que la soif nouvelle
dans les vies des gens. Au nom puissant de Jésus. Ainsi nous prions avec action de grâce. Amen. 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 À santé, quoi, pour moi, Yanasi, à santé, Dada, à santé, Kaka, à santé, Mishu, à Bona, Mungo, à Bariki. Tu nous as connu, tu as connu, Yanasi, Pia, Tango, Mazo, Adimushu, Pitia, Tempo, Gospel, Chai TV, Nayo, tu as connu, Yanasi, Pitia, Conti, tu as YouTube, Nasi, ma santé. Et qui a connu, na Yali, à Kweza, Kutuliza, Kulinga, Lambert, Nogot, Nazo, Museum, Sisit, Lambert, Nasi, Musiko, Hapo, Tuchin, Nazo, Kandika, Message, Yako, Pitia, WhatsApp, ama kupitia telefoni ya kawaida. Tutaweza kukuelekeza ikiwa unahitaji kualikwa. Pia usisite kuweza kutukontakt, tutaweza kuzungumza na moja kwa moja. Kwa hiyo la ziada sina, acha nishukuru timu nzima la Shahidi TV kwa upekee Alliance Mayama ambayo alikuwa kwa upande wa pili wa kamera. Kwangu mimi tukutane siku nyingine kama jalo ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.